Ahlan wa sahlan, wanafunzi watazamaji. Karibuni kwenye kipindi kingine cha Kiswahili, kitengo cha sarufi. Leo tuzungumzie kuhusu nomino ambata. Kwanza tujue nomino ni nini? Nomino ni majina yanayotaja vitu, watu, hali na mahali. Basi tutaangalia kitengo cha aina ya nomino, haswa nomino ambata. Nomino ambata, nomino iliyoundwa kwa kuunganisha nomino mbili ambazo zinaunda neno moja. Na hizo nomino hutaja watu, wanyama, ndege, wadudu au mahali. Nomino ambata, nomino ambayo iliyoundwa kuunganisha nomino mbili tofauti zinaekwa pamoja na kisha kuunda neno moja. Na hili neno basi hutaja watu, ndege, mahali, wanyama, hata wadudu. Basi tuangalie mifano ya nomino ambata. Mfano, wanariadha. Unaunganisha wana pamoja na riadha, unaunda nomino moja. Wanariadha. Punda, milia. Punda ni nomino, milia nomino, unaunganisha pamoja, punda milia. Tikiti, maji. Komba mwiko. Mwanasiasa. Mwana soka. Embe dodo. Kionja mchuzi, kiamsha kinywa, kinasa sauti, kifua kikuu. Ni mifano tu ya nomino ambazo ni nomino ambati, ambazo kwa lugha ya Kiingereza tunaziita compound nouns. Tuangalie mifano katika sentensi. Basi kuna mbwa mwitu walipumzika chini ya mti. Mwanasiasa alihutubia hadhira. Bata mzinga hao walipendeza. Kumbuke kuwa hizi nomino ambata ziko katika ngeli tofauti tofauti kulingana na jinsi sentensi imeandikwa pale. Katika sentensi zetu, mbwa mwitu nomino ambata, mwanasiasa nomino ambata, kisha bata mzinga ni nomino ambata. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane tena kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili. Kwaheri.